Umesema mabaya ya Arsenal vipi? Arsenal nowadays imekuwa ikitu disappoint sana. Juu ile kushinda nimeona wanaweza shinda, labda washinde ja. Lakini nimeona kuna mtu mmoja anaweza saidia kufunga. Unaona wakisaini sojo mmoja kutoka Kenya? Huyo atawasaidia sana kufunga gate wakitoka kwa uwanja. Wewe nimekuambia mabaya ya Arsenal uachane nayo, uachie wa mama na uambie serikali kupatie kazi. Niko na kazi. Nitakufinya. Finya. Nitakufinya. Finya. Wewe.